watoto wangu nao hapa kuanzia darasa la kwanza, wajukuu zangu mpaka mwanangu darasa la 7 mwaka huu anasoma, na mwanangu mwingine form 2 hivi anasubiri majibu, lakini anafanya training za kwenda shule kuliko kukaa nyumbani. Na sasa hivi natoka kumfuata mjukuu wangu shule, sikumkuta, nimekuta muda nilikuwa na huku kwenye pilika pilika tunafukuzwa na maaskari wanatuchomea vibanda vyetu moto. Kwanza wamefanya zoezi la kutia eti na kutuambia siku 3 tuondoke. Tunauliza tutwende wapi? Lakini hawatujibu. Viwanja ameuza mkuu wa mkoa. Viwanja vyetu na mwakilishi na mdhibitishia kabisa. Jakaa Mlisho Kikwete alisema waondoke wote. Wa majumbani na wa nani wa mabwenini wote waondoke kwa pamoja. Lakini kitu cha kushangaza, mkuu wa mkoa akawaacha wa majumbani. Wa mabwenini akawapeleka huko Magwepande. Na Magwepande viwanja vimeuzwa. Na mdhibitishia Makufuli kama yupo sahihi. Namwambia hivi, viwanja ameuza mkuu wa mkoa. Huyo rais tumumwajiri sisi wa kumba kula zetu. Bila sisi asingekuwa na amri ya kukwambia wewe nenda kapiga picha au nenda kamtemze uda pale.